Uharigani mwana michezo mwenzangu, uharigani mwana Steam TV. Karibu ndani ya Steam TV tuweze kujuzana mambo mbalimbali ya michezo na jiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tunakwenda kukuangazia NBC Premier League, michezo ambayo inaendelea, lakini pia hapa tunakwenda kuiangaza TASAM Young Africa, sababu zinazopelekea Yanga kuwa bingwa msimu huu wa 23-24, ambapo Yanga moja kwa moja ana uwezekano mkubwa wa kuweza kuwa bingwa. Hapa tunakwenda kuzitazama sababu kuu zinazopelekea Yanga kuweza kupata ubingwa wa msimu huu ambao utakuwa ni ubingwa wa mara 30 toka kuanzishwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 1965. Katika meza ya uchambuzi tutakuwa naye Munili Duma ambaye atatupitisha katika sababu hizo ambazo zinapelekea TASAM Young Africa kuweza kuwa bingwa, sababu ambazo zinapelekea TASAM Young Africa kuweza kuwa bingwa bila kupingwa. Basi kabla tuelekea kwa Munili Duma, niweze kukupasha tu mwana Steam TV tunatuma nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali, wanapaka makeup kwenye simple makeup kwa bei nafuu kabisa, lakini kubwa zaidi wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa, kozi fupi ya miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa, ambapo wanaweza kupatikana Kimara Stopover karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Kimara Stopover huzia ofisi za serikali ya mtaa wa Kimara Stopover katika jengo la Kapinga floor ya chini kabisa, utakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 5278. Kwa kupiga namba hii, basi unakwenda kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty, ambao wanakwambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Kubwa zaidi kuhusu mawasiliano, Damian Makunda hapo atakuwa anakuwekea matangazo namna ya kuwapata Jema House of Beauty kama inavyopita katika screen yako. Bwana Mwenyekuma, niambie ndugu yangu. Asalamu alaykum. Naona ni wakati mwingine tena tunakwenda kukutana wakati ligi ya NBC ikiwa inaelekea ukingoni kabisa. Wana michezo kupenda kuzungumzia michezo daima. Kabisa kabisa. Na wana ndoni kupenda kuzungumzia ndoni. Kabisa. Wananieleka kupenda kuzungumzia nieleka. Kabisa kabisa. Sisi kupenda kuzungumzia football. Ndiyo. Kabisa kabisa. Na hii ndiyo home of football. Steam TV, hapa tunakwenda kuzungumzia sports, football kiundani kabisa, na tuna wachambuzi ambao ni wamebobea kweli kweli, akiwemo Munili Duma ambaye anakwenda kutupitisha katika sababu ambazo zinaipelekea TASAM Young Africa kuweza kuwa mabingwa wa Tanzania Bara mara 30. Bwana Munili Duma, na nikikwambia hebu nipe sababu zinazopelekea Yanga kuweza kuwa bingwa wa mara 30 pasipokuwa na shaka yoyote, unaweza kutuambia? Yanga msimu huu kuna vitu vingi sana vimefanya ndani ya mtaji wao, moja kwa moja wajihakikishie kuwa ni mabingwa wa msimu huu. No doubt hakuna ambacho unaweza kusema labda itokee. Yaani kuna vitu vinaweza vikatokea ukasema hii ni matokeo ya mpira, lakini ni mara chache sana kutokea, kwa sababu Yanga msimu huu ndio timu pekee ambayo kila timu kwenye msimu kwenye ligi yetu ya NBC Premier League inaonja kikombe yake. Yanga pekee msimu huu ndio timu pekee inayoongoza msimamo wa ligi pasi na shaka, na mtu anayefuatia amemzidi alama 11 ambaye ni Azam. Yanga ndio timu pekee pasi na shaka imefunga magoli mengi na ni msimu wa mchache kwa msimamo wa ligi. Hivi ndivyo Munili Duma anavyoanza kwa kusema kuwa TASAM Young Africa wao ndio timu pekee ambayo imeweza kuwafunga kila aliyekutana naye katika msimamo wa ligi kuu. Zile timu zote 16 ambazo zimeweza kukutana na TASAM Young Africa, ukiitoa TASAM Young Africa zinabaki timu 15. Zile timu 15 kila timu ina percentage ya kuisaidia Yanga kwa pointi 3. Ukiachilia mbali labda wali draw akaongeza pointi 4, au mechi ya kwanza ilifungwa mechi ya pili alafu akashinda yeye, lakini kuna possibility ya kila timu katika zile timu 15 kumchangia TASAM Young Africa alama 3 kwa kila ambaye ameweza kukutana nao. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo Yanga anastahili kuwa bingwa kwa msimu huu. Lakini pia akatoa sababu nyingine akisema kuwa Yanga ndio timu pekee ambayo inaongoza msimamo wa ligi ikiwa na alama 68 kabla hivi sasa tunazungumza, lakini pia ikiwa imemzidi alama 11 anayemfuatia na alama 12
wanaifuatia watatu katika top 3 pale. Kwa hiyo ina maana ana alama 10 zaidi ya wale wawili ambao ni washindani wake kwa sababu ya kuweza kuchukua ubingwa. Lakini pia akaongezea pia akasema kuwa Dansa Young Africa ndio timu pekee ambayo imeweza kufunga magoli mengi zaidi kuliko timu yoyote ile. Kwa hiyo ina faida kuwa na magoli mengi. Kwa faida hii ya magoli ina maana kwamba tukirudi katika msimamo wa ligi kwa Munir Juma. Yanga kwa sasa ana pointi 68. Amebakisha michezo minne. Mchezo unaofuatia akiweza kushinda mchezo mmoja anafikisha pointi 71. Simba Sports Club ana pointi 56. Amebakisha michezo mitano. Akishinda michezo mitano anafikisha alama 71. Akishinda michezo yote. Kwa hiyo hapo kidogo kuna changanya kwa sababu Yanga atakuwa na 71 na Simba amemkuta binafsi Simba atafikisha alama 71. Kanuni pekee ambayo itamuua Simba moja kwa moja Yanga kwa bingwa head to head na kufuta Simba nje ndani. Kingine, Simba Yanga ana goli nyingi kuliko Simba. Kwa hiyo nafikiri for me Yanga anahitaji pointi 3 kwa bingwa msimu. Hakuna kingine anachohitaji zaidi ya hicho. Na ukiangalia hapo ukija kwenye msimamo wa ligi pia ukimwangalia mpinzani wake mwingine Azam Sports Azam Football Club na pia ana alama 57 akishinda michezo mingi iliyosalia anafikisha alama 69 anashindwa kufikisha alama 70 wala 70. Timu pekee ambayo inaweza kufikisha alama zaidi ya Yanga ambapo walipo mpaka sasa ziko timu mbili. Azam ana uwezo kufikisha alama 69. Simba kwa sasa bado Yanga sasa na 68. Kwa hiyo kwa Azam Yanga atakayefuatia Simba anaweza kufikisha alama 71 lakini kwa kanuni ya head to head Yanga anachukua kanuni ya magoli. Kanuni ya head to head kanuni ya magoli inampa Yanga ubingwa. Kwa hiyo Yanga akipata pointi 3 kwenye mechi yake inayofuata rasmi kwa hiyo Simba atafungua. Bwana, hivi ndivyo Munir Juma anavyohitimisha kwa kusema kuwa ukiangalia hata msimamo wa ligi kwa wale washindani wa Dar es Salaam Young Africa wana kila sababu ya kutokuwa na namna ya kumzuia Yanga kuweza kuwa bingwa, kwa maana ya kwamba hata kama ikitokea wameshinda michezo yao yote iliyosalia na Dar es Salaam Young Africa akashinda mchezo mmoja tu, inatosha kabisa kuweza kumpa ubingwa Dar es Salaam Young Africa. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel yetu, mtangazaji, unaamini kwa kikosi kilichopo Yanga msimu huu, kwa performance aliyonayo Yanga msimu huu, anaweza kufika kushinda sasa? Kwenye mpira wote inawezekana, lakini kwenye mpira yote mara ya mwisho kulishindia yule mara ya mwisho toka mtafahamu hivi lina ugumu wake, lakini si bila haya matokeo batili mpira ni matokeo halisi. Hivi ndivyo Munir anavyoharikiza na kusema kuwa tunakosea sana kusema mpira na matokeo ya ukatili. Hapana, mpira na matokeo ya uhalisia. Hivyo ndivyo ambavyo Munir Juma anahitimisha kwa kusema. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, utakuja alama kingine, bonyeza kingine na kubonyeza. Kufanya hivyo utakuwa tayari sio kwa moja wetu na kuweza kwa habari za kwa habari kimtu za michezo ambao zitakuwa zinajiri ndani ya Stein TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.